The man who still has come out every day, that people think that he's crying, is it because of what happened to him in jail? But let me now come to myself. I am here to join in the pack of liberators in this country, and the person I look at, the person who makes me stand here, is none other than Raila. Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, feel very much welcomed. Na zikiwa zimesalia siku tano kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, mgombea wa urais wa chama cha Roots Party George Wajackoyah anaonekana kuwa na mabadiliko moyoni baada ya kuunga mkono azimio la umoja One Kenya Coalition yake Raila Odinga. Akihutubia wafuasi wake katika klabu ya usiku, Wajackoyah alisema anamuunga mkono Raila Odinga, kiongozi wa ODM, kwa sababu ni miongoni mwa watu walioshinikiza ukombozi wa pili wa Kenya. Aliweza kusema hivi nikimnukuu, mwanaume ambaye machozi yake utoka kila siku kwa sababu ya yale yaliyompata jela, nikiwemo mimi mwenyewe, niko hapa kujiunga na wakombozi na mtu ninayemtazama. Anayenifanya nisimame hapa si mwingine mbali ni Raila Odinga. Hebu tupia maoni yako kwenye comment section, na tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.